Mwezi Aprili tarehe 27 mwaka 2013, April 27, 2013, nchi ya Kenya ikiwa imegubikwa na wingu kali la siasa, maana uchaguzi mkuu ulikuwa umekaribia. Taarifa za kuatua nyoyo ziligonga vyombo vya habari. Seneta wa kaunti ya Makueni Mutula Kilonzo Senior alikuwa kaipa dunia mkono wa buriani. Maswali ya kitawala katika vyombo vya habari pamoja na mitandao ya kijamii kuhusu chanzo haswa cha kifo cha Mutula. Kulingana na ripoti ya maafisa wa polisi, Mutula Kilonzo alikuwa kaaga dunia baada ya kuvunja damu, jambo ambalo walisingizia lilitokana na ugonjwa uliomwandama wa kisukari Mutula. Ila Wakenya pamoja na familia ya Mutula Kilonzo walitia shauku ripoti ya polisi, wengi wakidai kuwa Mutula Kilonzo alikuwa kauawa. Aswa mwanawe Mutula Kilonzo Junior ambaye ni gavana wa sasa wa kaunti ya Makueni akitilia mkazo sana kwamba babake mzazi alikuwa kauawa na watu waliokuwa wamemwandama kwa muda mrefu. Leo katika kipindi chetu cha The Drums of History tunakuletea kwa undani mauaji yaliyopangwa yakapangika ya seneta wa Makueni Mutula Kilonzo Senior. Naso ni nani walokuwa wakimwandama na waliotoa amri ya kuuawa kwake Mutula Kilonzo. Ikumbukwa mwaka moja baada ya kifo cha Mutula Kilonzo mwaka 2014 2014, ndipo jeshi la polisi haswa tume ya upelelezi ya Directorate of Criminal Investigation DCI ilianzisha uchunguzi dhidi ya kifo cha Mutula, wakifutilia mbali ripoti ya kwanza kwamba Mutula alikuwa kaaga dunia kwa ugonjwa wa kisukari. Hii ni baada ya kugundua kwamba samples zilizokuwa zimechukuliwa kutoka kwa mwili wake kwa ajili ya uchunguzi na kupelekwa katika mahabara ya serikali ndipo zipate kufanyiwa uchunguzi, ambapo aliyekuwa daktari mkuu aliyefanya uchunguzi dhidi ya kwenye mwili wake samani Mutula Kilonzo ndipo kugundua kile kilichomuua. Daktari na pathologist wa kiserikali ambaye ni Daktari Johnson Oduor alipata pia kushirikiana na daktari kutokea katika nchi ya Uingereza ambaye alikuwa amelipwa na familia ya Mutula kuweza kuja kusaidiana na yeye kwa ajili ya uchunguzi, na daktari wa familia ya Mutula ndiye alithibitisha kwamba kulikuwa na tashwishi pale alipogundua kana kwamba kuna mtu alikuwa kabadili ripoti kamili kuhusiana na kifo na zile samples zilizokuwa zimechukuliwa kutokea kwa mwili wake Mutula, ndipo kugundulika aswa ni nini kilimuua, na hivyo kulitaka kufunikwa ukweli wa chanzo cha kifo cha Mutula. Hivyo polisi wakaanzisha uchunguzi rasmi wakidai ya kwamba wanataka kujua aswa ni nini kilichomfanyikia Mutula Kilonzo, ikiwa ni mwaka 2014 katika serikali yake Rais Uhuru Muigai Kenyatta. Ila mwaka 2020 polisi walifunga kesi hii baada ya kukosa ushahidi wa kutosha kuthibitisha kwamba Kilonzo alikuwa kauawa. Tukizamia kwa undani katika kifo cha Mutula Kilonzo, kulingana na ripoti iliyochapishwa mwaka 2015, polisi walisemekana kuwa walikuwa wakimshikilia mshukiwa mmoja aliyekuwa akitajwa kuwa alikuwa nyumbani kwake Mutula Kilonzo kabla ya mwili wake kupatikana akiwa maiti. Kando na mshukiwa huyu, polisi walimuoji farm manager wake Mutula pamoja na mpishi wake, supervisor na housekeeper ambao walitoa taarifa tatanishi zilizotia dukuduku kuhusu kifo chake Seneta Kilonzo. I know who murdered Mutula Kilonzo. Kichwa gushi cha habari kilianza kuenea mwezi Novemba tarehe 14 mwaka 2020, November 14th, 2020,
kikitajwa kuhusishwa na gazeti maarufu la Standard hapa nchini, ila Standard walitoa taarifa na kukana stori ile. Kulingana na chapisho lile, lilimtaja wakili Paul Gisheru aliyekuwa wakili wake Rais William Ruto katika kesi dhidi ya Ruto katika mahakama kuu ya Hague almaarufu International Criminal Court ICC kule nchini Uholanzi, ukipenda Netherlands, kama shahidi aliyekiri kuwa alijua nani aliyemuua Kilonzo na kwamba Kilonzo aliuawa juu ya kesi dhidi ya the OCAMPO 6 kule katika mahakama ya Hague. Paul Gisheru alikuwa tu ndio kajisalimisha katika mahakama ya Hague mwezi Novemba baada ya mahakama hii kutoa warrant ya kukamatwa kwake nchini Kenya, akitajwa kuwadhulumu mashahidi dhidi ya kesi iliyomwandama Rais William Ruto kule Hague. Hivyo chapisho hili ambalo lilitajwa kuwa gushi, hata kama lilikuwa limetajwa kuwa gushi, lilisheheni ukweli si haba. Hila Gisheru, kabla ya kuja kuwahi kukiri siku moja kile kilichomkuta Seneta Kilonzo tarehe 26 mwezi Septemba mwaka uliopita 2022, alipatikana akiwa kaiaga dunia nyumbani kwake kule Karen. Ni ukweli Gisheru alikwenda kaburini na siri nyingi sana kuhusu uongozi wa rais mstaafu Uhuru Kenyatta pamoja na rais wa sasa William Samuel Ruto. Tukirejelea taarifa za mwanawe Mutula Kilonzo Jr. ambaye kwa sasa ni gavana wa kaunti ya Makueni, katika mahojiano na gazeti la The Star, Mutula Kilonzo Jr. alifichua siri nzito kuhusu walivyomuua babake Kilonzo Senior. Kulingana na Junior, kifo cha babake kilihusiana na kesi ya ICC, International Criminal Court, kesi iliyowaandama wawaniaji wa kiti cha urais na kile cha naibu wa rais mwaka ule wa 2013, wakiwa ni Uhuru Muigai Kenyatta na mwandani wake wa karibu William Samoei Arap Ruto. Miezi chache kabla ya kuuawa kwake, Kilonzo alikuwa kafunguka katika bunge la Seneti kuhusu maisha yake kuwa hatarini kwa sababu ya kuwakashifu washtakiwa wa mahakama ya ICC. Kulingana na Kilonzo Jr. aliyefunguka miaka 7 baada ya kifo cha babake, alidai kuwa jaji au prosecutor mkuu wa mahakama ya Hague wakati ule, Luis Moreno Ocampo, alikuwa kamwandikia babake barua Mutula Kilonzo Senior akimuomba kwenda kule nchini Netherlands na kuandika statement kuhusu ghasia za uchaguzi wa mwaka 2007 pamoja na 2008 ambazo kesi dhidi ya Uhuru Kenyatta na William Ruto ilikuwa imepamba moto sana, pamoja na wenzake wanne waliokuwa washtakiwa wakuu katika ghasia zile za mwaka 2007. Seneta Mutula Kilonzo Senior, kulingana na faili ya kifo chake, inaaminika mwili wake ulipatikana kitandani pake katika shamba lake la Kwayelu Ranch lililopo kaunti ya Machakos. Kulingana na mwanawe Kilonzo Jr., anaamini kwamba babake alilazimishwa kunywa overdose ya dawa za ugonjwa wa sukari pamoja na maji yenye gesi ya carbon ambayo ilichangia sana kumuua haraka Mutula Kilonzo Senior. Mutula Kilonzo Senior alipokuwa akihudumu katika ofisi za waziri wa haki nchini, Kilonzo alijipatia maadui wengi kwa kuongea ukweli, haswa dhidi ya washukiwa wakuu katika ghasia za uchaguzi wa mwaka 2007. Wakati pia alihudumu kama waziri wa elimu, Mutula Kilonzo alihofia kwamba maisha yake yalikuwa hatarini, haswa alipokiri kuwa alikuwa akipokea jumbe kutokea kwa watu wasiowajua wakimwambia apunguze kuongea kuhusu kesi ya Hague au ya the OCAMPO 6 ama angekipata cha mtemakuni samani. Kule Uholanzi nchini Netherlands, katika mahakama ya ICC,
International Criminal Court. Alikuwa kashtakiwa rais mstaafu Uhuru Kenyatta, wakati ule akiwa ni mbunge wa Gatundu South. Rais wa sasa wa Kenya William Samoei Ruto, wakati huo akiwa ni mbunge wa Eldoret North. Pia aliyekuwa Head of Civil Service Francis Mudhaura, mwanahabari Joshua Arap Sang, aliyekuwa chairman wa chama cha ODM Henry Kosgei, na aliyekuwa mkubwa wa polisi Hussein Ali, wote wakitambulikana kama the OCAMPO 6, wakishtakiwa kwa makosa dhidi ya ubinadamu na utu, crimes against humanity. Inaaminika mashahidi katika kesi hizi walikuwa wanapatikana wakiwa maiti na wengine kupotea bila kuwahi kuonekana. Mwaka 2013 Uhuru na Ruto wakishirikiana katika muungano wa Huruto walipata kukampeni kisiasa wakitumia kesi ile ya Hague, wakidai ya kwamba wao walikuwa wakasingiziwa kwamba walihusika katika ghasia za uchaguzi wa mwaka 2007, na pale walipata kushinda kura za huruma kutokea kwa Wakenya, ambapo waliteuliwa kama rais na naibu wa rais baada ya uchaguzi wa mwaka 2013, na wawili hawa wakapata kuapishwa ofisini chini ya serikali ya Jubilee. Kulingana na Kilonzo Jr., babake aliuawa na watu walokuwa wanamjua na walokuwa wamemchunguza kwa muda mrefu, maana walimlazimu kumeza tembe 12 za dawa aina ya ephedrine ambazo zilikuwa laced with white pellets. Kulingana na Junior, pia chakula alichokuwa kakila babake usiku ule aliyouawa kilipatikana akiwa kakitapika kwenye bathtub la kwake. Junior alikiri pia jikoni katika nyumba alipofia babake lilipatikana chupa la kinywaji aina ya carbonated drink, ambacho ni kinywaji anaamini Junior baada ya kukinywa kinywaji kile ambacho alilazimishwa kukinywa Mutula, mishipa yake iliweza kupasuka na kujaza damu mwilini, sababu alikuwa kakunywa zaidi ya tembe 12 ambazo zilikuwa ni tembe za dawa za kisukari, jambo ambalo lilichangia kwa kifo chake haraka Mutula Kilonzo Senior. Pia jinsi mwili wake ulivyopatikana, mwanawe Kilonzo Jr. alidai kuwa kuna uwezekano mkubwa baada ya kuiaga dunia ndipo wauaji walipombeba Kilonzo na kumlaza kitandani kwake. Mutula Kilonzo Jr. kwa sasa anahudumu kama gavana wa kaunti ya Makueni, ila anaamini siku moja tupo chini ya jua, chini ya ardhi ya duniani, analipishiwa hapa duniani. Anaamini walomuua baba yake ni viongozi wakubwa katika Jamhuri ya Kenya, ila hipo siku watalipa kwa makosa na dhambi walomfanyia Seneta Mutula Kilonzo. Ni hayo kwa sasa, na hapa ndipo tunatilia kikomo kipindi chetu cha leo cha The Drums of History, kulingana na mauaji ya seneta maarufu sana nchini Kenya, ambaye pia alikuwa na ndoto kubwa sana na alikuwa na future katika politics za nchi yetu ya Kenya, Mutula Kilonzo. Ni hayo kwa sasa, na waomba tuungane katika video zetu zijazo. Usisahau, hii ni FM Show KE. Mimi ni mtangazaji wako FK Mwenda, na hapa tunakupa story ambazo zimefanyiwa uchunguzi ya kutosha, na tunakupa sources zinazodhibitisha story hizi aswa ni za kweli ama ni gushi. Hivyo wakati una subscribe ndani ya FM Show KE, kuwa tayari kupewa story ambazo ni za kweli, ambazo zimechunguzwa na zimethibitishwa kwa kiasi kikubwa. Ni hayo kwa sasa, tuungane katika video zetu zijazo.